project ya pool yenye tunafanya. Tunafunga chuma. So, wanaambia watu kufunga chuma ya pool like wangi same na hizi slabs za kawaida. Lakini sasa watu wengi wao wanaona ni kama una maybe una you asking for too much. Lakini sasa you see like kitu kama pool ni kitu yenye inafai kuwa very strong. Like unaona kama hizi walls. Hizi walls ziko double reinforced na wall ya pool kama hii ina designiwa tu kama cantilever retaining wall ile ya dam kabisa. Na kama inachukua maji nyingi kama hii inabidi ikuwe double reinforced floor ikuwe double layer na wall yake ikuwe double layer. Na unaona kama hizo overlaps zinafaa zi overlap vile inahitajika kabisa. Haya, kuja kama hapa unaona kuna nini? Kuna flat beam. Hiyo ni flat beam. So ukifunga chuma kama hivi inakugarantee kwamba ile kazi yenye unaenda kufanya hiyo pool itakuwa very strong na ita last. So hapa ndo mali tumefikia, tumefunga chuma, tumemaliza, tutafanya conduits za plumbing. I'll share with you also that alafu nita tutakoroga floor, tukoroge ukuta, alafu tufanye plaster, alafu hizo vitu zingine zita follow. So guys, this is what we do. Hizi kazi za kujenga, mambo na chuma. So thank you.